Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako, twende tukajifunze. Tuna ujumbe unasema hila za ibilisi. Tutajifunza hila za ibilisi. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Na niombe Rigobert kama na maiki, shika maiki vizuri utusomee hila za ibilisi. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ya pili mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 3, panasema: lakini nachelea kama yule nyoka alivyodanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi wa kwa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au akipokea roho nyingine msiyoipokea, au injili nyingine msiyoikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Maana nadhani ya kuwa mimi sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume. Ishata hapo. Tulihitaji mstari wa 3 tu. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yake anachotuambia ni nini mwandishi? Tusipokuwa makini, huyu ndugu kwa hila ile ile aliyoitumia kumdanganya mama yetu Hawa, ataitumia kwetu pia, ahakikishe tunaachana na Kristo kwa namna moja au nyingine. Hila ni nini? Hila ni tabia ya shetani au tabia ya ibilisi. Sema hila ni tabia ya ibilisi. Hila ni tabia ya ibilisi ambayo imejaa udanganyifu. Udanganyifu wa hali ya juu. Neno hila naweza kusema ni zaidi ya uongo. Neno hila inaweza ikatungwa na mtu, mkawa mnalala nyumba moja, mnakula naye, mnacheka naye, lakini ndani ana nini? Ana hila. Na ni wachache waliotunga hila wakafeli. Hila ikitungwa kwa ajili ya mtu fulani, maeneo mengi inafanikiwa. Maana hila ni aina fulani ya sifa, kukusifia, kukuonyesha mambo mazuri, lakini huko akawa anatafuta kukuangusha. Na akikuangusha anakuacha, hana habari na wewe tena. Hila. Kwa hila ni udanganyifu. Hila ni udanganyifu wa ibilisi ambao ameamua kutumia, si leo. Alianza kuwa na hila zamani sana. Ibilisi ndiye mwanzilishi wa hila. Alianzisha hila mbinguni. Alianzisha hila mbinguni juu ya utawala. Lakini aliyofanyia hila ni jopo la malaika. Malaika 1000 aliyofanyia hila, akawaambia mafanikio mbele yao, akawaambia mimi nikichukua madaraka nikawa Mungu wenu, nitawaondolea kusujudia, nitawaondolea kuinama, nitawaondolea kongwa, nitawaondolea utumwa. Achaneni na Mungu, achaneni na Mungu. Nao wakafurahia kwamba kama kweli tutatoka kwenye aina fulani ya utumwa tuwe huru kwa sababu ya huyu, basi kuanzia leo tunaambatana na huyu. Maandiko yanasema, soma kitabu cha Ufunuo sasa, sura ya 12 mstari wa 7. Mungu alipoigundua hila imo ndani ya malaika, akapanga kuing'oa ile hila. Na ndio maana nilikuwa nazungumza somo hili, nimefundisha wiki nzima, Jumatano, Ijumaa na leo Jumapili, nikasema kama kuna kiongozi
yeyote anayetaka kuwaongoza watu kwa kuwachekea chekea atarajie kipondo, atarajie kuumia. Kiongozi anapoongoza lazima ndani mwake kuwe na mamlaka. Mzadoni anakosea, lazima kiongozi awe na mamlaka. Kama hana mamlaka atarajie kushindwa, awe mchungaji awe nani, awe na wakati wa kuwachekea watu wake na wakati wa kuwa na chuma. Hebu sema chuma. Chuma anayekaa vibaya akung'utwe, aelekezwe ikiwezekana kwa mkono wa sheria. Haleluya. Sasa sikiliza, tusomee pale Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 7. Ndiyo sema kulikuwa na vita mbinguni. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda. Nao hawakushinda. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa yule mkubwa. Yule joka akatupwa yule mkubwa. Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Audanganyaye ulimwengu wote. Audanganyaye ulimwengu wote. Akatupwa hata nchi. Akatupwa hata nchi. Na malaika zake akatupwa pamoja nao. Na malaika zake akatupwa pamoja nao. Nikasikia sauti. Nikasikia sauti kumbinguni. Kumbinguni ikisema, ndio sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme. Na ufalme wa Mungu wetu. Wa Mungu wetu. Na mamlaka ya Kristo. Na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupa chini. Kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu. Mshtaki wa ndugu zetu. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Yeye awashtakie mbele za Mungu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na kwa neno la ushuhuda wao. Na kwa neno la ushuhuda wao. Ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ndio. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Shangilieni enyi mbingu nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari. Sikiliza sasa. Ole wa nchi na nini? Na bahari. Turudie sema ole wa nchi na bahari. Ole. Nataka kusema huko sema ole wa nchi na bahari. Ole. Endelea. Kwa maana yule Ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Asante. Ninachotaka kusema na juta nielewe. Nataka kuonyesha kwamba dunia tunayoishi na hata mbingu hizi za zamani zote shetani amezifanyia hila. Amezifanyia hila. Na wakati anatunga hila, hila wakati napotungwa huwezi kuelewa. Hila inatungwa kwa ujanja mwingi na mtunga hila huwa hajulikani. Utaona matokeo yake tu. Na niwaambia Jumatano na Ijumaa nikaambia hivi, nimefanikiwa kwenda chuo cha Biblia. Sijaona mwalimu ananiambia shetani hila aliitoa wapi. Maana maandiko yanasema naye aliumbwa vizuri. Alikuwa miongoni mwa malaika watakatifu. Tena mkuu wa sifa, Lusifa, mzuri tu. Lakini uharibifu wake ulitoka wapi? Hiyo tutamuuliza Mungu tukifika kule. Lakini yeye alionekana ana hila. Na hila, neno hila unaweza kusema hila ni muhilia Mungu. Hila aliwafanyia malaika, ila Mungu alimwonea wivu. Unaelewa vizuri? Hila aliwafanyia malaika, Mungu alimwonea wivu. Hila alimfanyia Hawa, Adamu alimwonea wivu. Unaelewa vizuri? Hila ya shetani haikwenda moja kwa moja kwa Adamu. Hila ya shetani ilienda kwa Hawa. Hila ni udanganyifu. Ile danganyo ni nani? Ni Hawa. Kwa hila ni aina ya udanganyifu. Tunaona mbinguni, shetani anawadanganya malaika. Kwa sababu atawafanyia hiki, atawafanyia hiki, atawafanyia hiki. Na ndio maana huwa nathubutu kusema demokrasia ilianza mbinguni. Hapa duniani tunarudia. Kwa wakadanganywa, wakadanganywa. Udanganyifu ule Mungu alipougundua akaanzisha vita dhidi ya shetani. Akamwambia Mikaeli, simama, shika majeshi yako. Kuna mtu ameanza